Karibu tena Bongo Dar es Salaam TV. Usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo. Katika video yetu leo naenda kuelekeza jinsi ya kudownload app inayouzwa Play Store bila kutumia gharama yoyote, yani bila kuinunua. Tutaangalia app zinazouzwa Play Store. Kwa mfano kama hizi hapa. Kuna hii hapa inaitwa Lotrex. Anaitwa Pick 3 Lotre. Hapa inaitwa Pick 3 Lotre combination, ambayo ndio hii hapa kama tunavyoona, ambayo ndio hii hapa kama tunavyoona. Hii inauzwa shilingi 2416 kama tunavyoona hapa, kama tunavyoiona hii. Twende pamoja nielekeze jinsi ya kudownload app inayouzwa Play Store bila kuinunua, kuidownload free bila kutumia gharama yoyote. Cha kwanza cha kufanya, utaingia kwenye browser au Opera Mini. Mimi nitaingia Opera Mini. Opera Mini hapa unaweza ukaandika hapa, unaweza ukaandika hapa up down, up down, up down hapo, ambayo ndio hapa una search. Ukisha search hapo itafunguka namna hii, utabonyeza hapa up down. Itafunguka kama tunavyoona. Itafunguka namna hii up down hapa. Search hapa palipoandika search up, utaandika ile app uliyoiona inauzwa. Utaandika hapa ile download free bila kuinunua, kulipia hela yoyote, au unaweza ukaandika hapa, ukaiandika hapa inaitwa Pick 3 Lotre combination. Ukishamaliza kuandika hapo, utamalizia kwa kuandika APK kama unavyoona hapa ilivyoandikwa, kisha utasearch. Ukisha search hapo, utakuja hapo, utaiona hapa ndo hii. Ndo hii kama unavyoona hapo tulioiona Play Store inayouzwa ndo hii hapa. Jinsi ya kuidownload, utakuja hapa, utakuja hapa download APK, ambayo ndo hii. Utabonyeza hapa download. Kisha bonyeza hapo download, itakuletea hivi, itakuletea download, uta download mpaka hapo. Tunaona ina download. Ukiangalia huku andika Opera Mini file download, mpaka hapo ishamaliza ku download. Itakuja install, utabonyeza hapa, utabonyeza install hapa, au ukaja kwenye faili, kwenye file manager hapa, kwenye file manager unakuja hapa file manager, utaangalia hapa palipoandikwa app, hapa palipoandikwa app, ambayo app yenyewe ndio hii. Kisha utabonyeza hapa install. Hapo tunaona ndo tuna install app yetu. Utabonyeza, utabonyeza done. Kisha bonyeza hapo, utakuja kwenye vipengele kuona app yetu ishaingia kwenye vipengele. Utaangalia,
utaangalia app yetu, ndo hii hapa, ndo hii tuliyoona Play Store inauzwa mpaka hapa, nime download bila kutumia gharama yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usahau kusubscribe, kulike na kuchia video hii. Asanteni sana.